Napata na bari. Enzito. Ujinga, wewe. Wacha ujinga. Ah, Dante. Kudozi kwangu. Jina mwenye kwangu. Eh, wakusa ndemia. Kumbu ulipa girenti. Ni pastoralist na bwana kwa na kiburi. Sijui nilikuja kuomba chumvi hapo kanaambia uombanage vitu ndogo ndogo kama hizo. Upendi watu wanaomba vitu ndogo ndogo. Shetani. Unakuja kwa nyumba ya mtu ya watu wa vitu ndogo ndogo. Shetani. Shetani. Eh, sasa hizo wewe ndio kwa shetani basi. Nikusaidie na nini? Hapa kuna. Kwani mbona umefukuzwa na manzi yako? Atini nataka ni perform round ya 9. Uwezi perform round ya 9 bro. Na wewe ndio unapiga kelele hapa ya kunyonga kila siku. Atgeuze dia nimesaidia nini? Sasa utaperform aje sasa 60 position 6 minutes kweli. Ambudo unajua pia ni late. Na gidhaa ni ngumu. Itabidi tumejipanga Luiza. Cheki. Nyongo utapata joto ulale. Basi sendiki ya kunyonga ni fanya aje nyongo utapata joto ulale. Sawa wale. Nyongo utapata joto. Energy Radio.